Hello, karibu katika kipindi chetu cha leo ukiwa nawe mwalimu Mugalo hapa. Na leo ningependa kuzungumza kuhusu kipengele moja katika somo la Kiswahili ambacho ni sauti. Ningependa kuwajuza sauti ni nini. Lakini kabla sijawajuza kuhusu maana ya sauti, vizuri tuelewe kwamba kuna vipashio vya lugha ambavyo ni 4. Kuna vipashio vya lugha ambavyo vinajulikana kwamba ni 4. Na kipashio cha kwanza ni sauti, cha pili ni silabi, cha tatu ni neno, na cha nne ni sentensi. Diposa nimesema kwamba nitazungumza kuhusu sauti kama kipengele mojawapo cha au kipashio cha lugha. Sauti ni nini? Sauti ni kipashio kidogo cha lugha ambacho hakiwezi kugawanyika zaidi, huwa aina maana. Ni kipashio kidogo sana cha lugha ambacho hakiwezi kugawika zaidi na huwa akina maana. Kwa hivyo unapotamka sauti hizi, kuna mlio unaotokana na vitu vinavyogongwa gongwa au kuguswa guswa. Kwa hivyo katika Kiswahili, katika somo la Kiswahili tutasoma kuhusu sauti, sauti za Kiswahili ambazo ni kuna konsonanti na irabu. Aina mbili kuu za sauti za Kiswahili ni irabu na konsonanti. Irabu ni kama a, e, i, o, u, na konsonanti, mfano wa konsonanti ni kama b. Sauti b, sauti sh, sauti k, na kadhalika. Kwa hivyo tunapotamka sauti hizi, napata kwamba kuna sehemu tofauti za mdomo ambazo ugongana gongana au gusana gusana. Kiposa tunazungumza kuhusu ala sogezi na ala tuli. Kuna sehemu za mdomo au sehemu za kutamka, ala za kutamka ambazo unapotamka sauti fulani, kuna sehemu ambazo usonga songa na kuna zile ambazo ukitamka sehemu fulani huwa tutuli. Kosa tunasikia kuna ala sogezi na ala tuli. Swali kwako mwanafunzi. Eleza maana ya sauti na utolee mfano mwafaka.